Sana TV. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وزنقوني وتكفو أمباو من فاتلية في بنيفيتو في سانا تي في في جفونز القرآن نا هي في ساسا تمشق فيك كتك مامبو أحكامي نا كما تلفو أونا يا كومبا تميانزا كسوما حكمو ya kwanza katika idhuhar, katika hukumu za Qur'ani ambayo ni idhuhar, lakini pia tukasoma hukumu ya pili ambayo ni idgham katika ule mlolongo wa zile ahkami ambayo bado tuna iklabu na ikhfa. Kwa hizi taarifu ya idhuhar na idgham tumekusha zitoa, na leo tutaingia katika darasa yetu ya mifano katika idgham. Kama tulivyomaliza mifano kwa ujumla yote katika idhuhar, na leo tutakuja kuyosoma mifano kwa ujumla yote ya idgham. Tuende pamoja katika kipindi chetu cha jifunze Qur'ani na ahkami zake vile vile. Leo kama tunavyoona ubao wetu huu tumeandika hurufu za idgham upande huu. Lakini hapa katikati tukaweka mifano wa idgham wa nuni sakina ambao tutaona hapa. Lakini huku mwisho pia tukaweka mifano ya idgham katika tanwini. Tanwini kama tulivyosema ni zile fathateni, kasirateni, dhammateni. Kwa hiyo hii ni mifano miwili tofauti. Mfano wa idgham kwa nuni sakina na huu ni mfano wa idgham kwa tanwini. Kwa hii mifano na hii ni mifano. Ndugu yangu mtukufu, hurufu ya idgham tunajua sote ya kwamba tumekusha zisema ni sita, na pia tumegundua ya kwamba hurufu za idgham zinagawanyika vigawanyo viwili. Idgham bi ghunna au bi ghairi ghunna. Kuna idgham bi ghunna na idghamu bi ghairi ghunna. Na idghamu bi ghunna ina herufi zake nne ambayo tumesema inapatikana fi lafzi yanmu. Katika tamko la yanmu hapo utapata ye na nuni na wawu na mimu. Kwa hizo herufi nne huwa zinaingizwa kwa ghunna. Lakini pia kuna lamu na ra, yani herufi mbili hizi ni za idghamu bila ya ghunna. Kwa hiyo namna gani tutaona katika mifano na namna ya kutamka tutaangalia kwa pamoja. Kwa hiyo hurufu al-idgham kama tunavyoziona hapa, al-ya'u mfano wake sasa katika amthilatun nuni sakina, katika mfano, katika mifano ya nuni sakina ni kama hivi. Tumesema nuni sakina ndio hii. Mbele imekuja ya'u. Na ya ni katika herufi ya idgham ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hii nuni sakina ndio sababishi ya kupatikana hukumu hapa. Kwa hiyo hapa nuni sakina mbele yake ya, nuni sakina mbele yake nuni, nuni sakina mbele yake mimu, nuni sakina mbele yake wawu, mimu sakina mbele yake lam, nuni sakina mbele yake ra. Kwa hizi nuni sakina hizi zote mbele yake zimekuja herufi za idgham ambayo kama tunavyoona hapa. Hizi herufi zote hizi sita zimekuja mbele katika baada ya nuni sakina kama tunavyoiona. Kwa hiyo inapopatikana nuni sakina mbele yake ikaja herufi ya idgham, hapo tunasema idgham. Kwa hiyo idgham maana yake tulisema ni kuingiza, idkhalu shay'in fi shay'in, ni kuingiza kitu katika kitu. Mpaka tukaeleza kwamba bihaithu, kwa namna ya suirani zinakuwa herufi hizo mbili hizo, inda nutq bihma, katika kuzitamka herufi mbili hizo, harfan mushaddada, harfan wahidan mushaddada, inakuwa ni herufi moja tu yenye shada. Mfano tuangalie hapa. Tukisema herufi moja moja man, ndivyo ilivyoandikwa man, lakini huko mbele yakul, man yakul, lakini hatuwezi kusoma hivyo. Kwa hiyo tunasomaje? Man yakul, man ya. Hii nuni sakina inaingia katika ya, nuni sakina inaingia katika ye. Kwa hiyo unatamka, unaitamka ye. Man yakul.
tulisema bihaithi yasiranin harfan wahidan mushaddada, inakuwa ni kama vile herufi moja yenye shada. Kwa hiyo herufi moja yenye shada tunaona hapa yau ni harfu ambayo ni mutaharik, yani yenye haraka. Kwa hiyo tunaitia shada ambayo si shada, hakuna shada. Kile tunapotamka tunatamka kama herufi moja iliyokuwa na shada. Kwa hiyo tunasema mayya, mayyakul min ni'matin. Nuni haina shada hii, lakini kwa namna matamshi hii nuni inaingia katika nuni hii. Kwa hiyo inakapoingia unaitamka nuni moja, inakuwa ni sawa sawa na harfu moja yenye shada. Kwa hiyo inakuwa min ni'matin. Huwezi kusema min ni'matin, min ni'mat, unaingiza hii kwenye herufi nyingine ambayo ni hii nuni. Kwa hiyo unaitamka min ni'matin kama vile herufi moja yenye shada. Mim mali, mim malin. Kwa min mali huwezi kutamka hivyo. Kwa hiyo hii inaingia katika herufi ya mimu, kwa unaitamka mimu, mim mali, mim mali. Hii inaingia hapa. Na ukiangalia nuni sakina mbele yake wau imeandikwa an wa, an wa. Huwezi kusoma hivyo, utasoma awwa, awwa, bimaana kama vile wau ina shada. Kwa inakuwa kama vile herufi moja yenye shada, awwa. Kiangalia pia mbele hapa katika mifano miwili ya mwisho ambayo nuni sakina mbele yake lam, na lam tuliambiwa kwamba ni herufi ya idghamu bighairi ghunna. Hii ni herufi ya idghamu ambayo si ya ghunna. Kwa hiyo hapo unasomaje? Milladun, milladun, milla, milla. So min usidhihirishe hii nuni, utaingiza katika lamu na utaitamka lamu kama vile yenye shada, milla, milla, milladun. Ukiangalia pia mfano wa mwisho nuni sakina mbele yake ra, kwa hiyo utasema mirra, mirra. Kama kwamba hii re ina shada, kumbe haina shada, ina haraka. Kwa hiyo hii nuni inaingia kwenye re, kwa hii ni idghamu kamil. Hizi mbili ni idghamu kamil, ma idgham bila ghuna. Mir rabbihim, milla, milla, mirra, milla, mirra. Kwa hii mifano miwili ni idghamu bighairi ghuna. Kwa hiyo tukitoka hapo, ndugu yangu, tunakuja katika mifano ya tanwini. Kama vile tunavyoona tanwini ni kasratain, dhammatain na fathatain. Sasa hapa tunaona tanwini mbele yake ya. Ya ni moja katika herufi za idghamu sita, ni hizi hapa, ya hii hapa. Kwa hiyo liqaumi yu'minun, liqaumi vile vile inakuwa kama harfu moja yenye shada. Kwa hiyo hapa tanwini inaingia katika ya, kwa hiyo inakuwa vile kana kwamba harfu moja yenye shada. Aminatan nuasa, kama tunavyoona tanwini mbele yake nuni, na nuni moja katika herufi za idghamu ni hii hapa. Kwa hii ni idghamu bighunna. Kwa hiyo liqaumi yu'minun, na vile vile hapa aminatan nuasa kama tunavyoona. Adhabun muqim, tanwini maana yake hii inaingia katika mimu. Kwa hiyo kishaingia tanwini katika mimu, kwa hiyo inakuwa kana kwamba harufu moja yenye shada. Khairun wa abqa, khairun wa abqa, tanwini inaingia katika wao. Kwa hiyo idghamu ni kuingiza. Kwa hiyo hii tanwini tunaitamka kama herufi moja ambayo mushaddada. Kwa hiyo khairun wa, so khairun wa, khairun wa. Yawmaidhil la, idghamu maamthilatu tanwini, mfano wa tanwini mbele yake lam. Kwa hiyo tunaona hapa idgham kamil, hii tanwini mbele ya kilam. Kwa yauma idhilla, yauma idhilla, unaitamka lam, sio unatamka hizi tanwini, hizi zinaingia kwenye lam. Kwa hiyo yauma idhilla, yauma idhilla. Ghafurur rahim, ghafurur rahim, uwezo kusema ghafurun kwa sababu mbele yake ni rau, na hii re ni harfu ya idghamu bighairi ghunna, idghamu kamil, kwa maana ya kwamba utasema ghafurur rahim. Ndugu yangu, kama tulivyokusha elezana katika ahkami, na leo hii mifano tumeitoa ndio ya mwisho, mifano yetu ya mwisho, na tushafahamu idgham nini katika darasa zilizopita. Kwa hiyo hivi sasa ni juu yako wewe kuzipitia na kuziangalia kwa umakini, na insha Allah biidhnillahil karim, kipindi kinachokuja tutasoma sura, tutaanza kuiangalia hukumu ya idhhar, na tutaanza kuangalia hukumu ya idgham, na tutaziacha hukumu za ikilabu na ikhfa kwa sababu hatujazisoma. Lakini sasa hivi tukisoma Qur'ani tutaanza kuzitazama hukumu mbili, dhuhar na idgham. Hizi tutakuwa tunaulizana na
tutakuwa tunaoneshana, alafu kisha tukiingia katika hukumu nyingine tutafuata pia katika kuweza kuisoma na kuziangalia katika Qur'an. Inshallah kipindi kijacho tutasoma sura na tutaangalia hukumu zilizo katika sura hiyo kati ya idhhar na idgham tu. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.